nipende kuwakaribisha viongozi wote huku tunaitana viongozi kwa sababu kila ambaye ambaye ameshiriki ni memba na pia ameshirikisha pia watu wake katika mfumo huu wa decentralized application hii ya fosaji basi jua kwamba na wewe pia ni kiongozi. Kwa hiyo sasa niwatakie siku ya leo, siku ya Jumanne, good evening. Niwatakie jioni nzuri kabisa njema. Sasa kwa jina naitwa Eva Minja. Nafikiri wengi sana mnanifahamu. Kwa hiyo sasa leo ilikuwa mafunzo muhimu kabisa na haya mafunzo ni jinsi ya kutumia hii mkoba wa kidigitali ambao mkoba wa kidigitali ndio utakao kusaidia ndio kwanza unahifadhi pesa zako kwa wale wasiojua ndio inahifadhi pesa zako zile za kidigitali kwa hiyo kama una troni una kila aina kwa sababu pesa za kidigitali ziko nyingi sana sasa kwa wale ambao wengi ambao wanatumia troni basi kuna huyu mkoba wa kidigitali na mkoba wake huo unaitwa Tron Link Wallet. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanatumia niseme labda Binance ile BSD basi wao wanatumia Trust Wallet ambapo na nyinginezo. Lakini kwa Troni unatumia Tron Link Wallet na ndipo ambapo unaanza na kuna wengine ambao watapenda kutumia Token Pocket hasa wale wenye iPhone zinazowasumbua labda kuwa na challenge hii na ile anaweza pia akatumia mkoba wa kidigitali ile application ya Token Pocket lakini vyote hivi vina kazi hii moja vina kazi moja mtu mwingine asije akauliza mimi nataka kuwa na hii na hii ni ile ile yani ni kazi yake moja kwa hiyo ya kuhifadhi zile pesa za kidigitali sasa nitaingia moja kwa moja nitashare katika hii screen yangu ambapo sasa nitakapo share ndipo ambapo nitakapoweza kufanya nini kuwaonyesha live kwamba hapa ndipo ambapo mkoba wa kidigitali unapopatikana na ndipo ambapo kwa yoyote ambaye anayeanza basi ahakikishe kwamba anakuwa na mkoba wa kidigitali na huo mkoba wa kidigitali kama nilivyoelezea unaitwa Tron Link kwa sababu wengi hapa wanatumia Tron kwa hiyo ni Tron Link Wallet kwa hiyo hiyo Tron Link Wallet ndio ambayo itakayosaidia kwa wewe ukishaifungua ambapo sasa ndio unatunza unaanza sasa kwa sababu unavyojiengage katika platform ya Fosaji lazima uwe na mkoba wa kidigitali alafu mle ndani sasa ndio unaenda kujiunga ili uingie ndani ya Fosaji platform. Kwa hiyo ndio maana unaona naelezea kwanza niingie hapa nataka ni share najaribu kushare ngoja nijiweke co-host ili niweze sasa kushare na baada ya kushare ndio tutaenda kwa vitendo sasa. Tutaenda kufundishana kwa vitendo. Kwa vitendo kwamba sasa utaona unaipata wapi sasa nitakuonyesha unaingia hapa na share screen yangu nafikiri itakuwa inaonekana vizuri kabisa sasa unaona kwa mfano hapa nafikiri mtakuwa mnaona vizuri kama mtu ambaye asiona anaweza akaniambia haoni hapa sasa utaiona hii hii hapa naiwekea alama naiwekea alama hapa hii Tron Link Wallet hii hapa umeona hii niloiwekea hapo alama Tron Link Wallet Tron Link hiyo ndo wallet sasa mtu yoyote ambaye anataka sasa kutumia sasa mfumo huu application hii ya decentralized ya Fosaji lazima awe na wallet sasa kwa Tron Link leo nita focus na Tron Link Wallet kwa hiyo iko inafanana kama hii. Unaipataje? Sasa nitarudi nyuma, unaingia tu hapa katika Play Store, kwa hiyo mwenye karatasi na peni aandike, unaingia hapa katika Play Store ya kwenye simu yako, wengi najua watakuwa wanatumia Android phone, kwa hiyo unaandika tu hapa Tron, ukianza tu kuandika Tron, hii hapa ya kwanza kabisa imeandika Tron Link Pro, the best Tron wallet. Basi hii ndio una click. Ukishamaliza kuklik
Sasa kwa mara ya kwanza itakwambia install, kwa sababu mimi tayari iko kwenye simu inaniambia open. Kwa yule yule mtu ambaye kwa mara ya kwanza hapa itamwambia install, hapa napoonyesha hapa ndio itamwambia install. Unaona? Kwa hiyo atabonyeza yule mtu kwa mara ya kwanza. Atabonyeza, akishabonyeza ataidownload zake vizuri katika simu yake, akishamaliza sasa atakuja hapa. Ndio itaonekana hapa. Sasa ikishaonekana hapa, basi wewe unafanya kuibonyeza. Sasa ukishaibonyeza itakuambia create a wallet. Sasa kwa mara ya kwanza ikikwambia create a wallet, nitaenda hapa ili uone hapa, itakuja create wallet, ambapo sasa ndio utaandika jina, kama utaandika jina lolote unalolipenda, kama liwe laba John na kutolea mfano. Alafu utaenda step ya pili. Step ya pili itakuambia weka password. Hapa naonyesha practical, laba password nitaandika yoyote ile ambayo imechanganyika na namba ili isije ikakupa tatizo. Kwa hiyo nitaweka tu password yoyote, alafu ili tuende pamoja, alafu nitaweka na namba imechanganya, nitaweka na password. Kwa hiyo cha msingi sana, umeona haya maneno yanayosema ya katiki kijani hapo, tikitiki nne kijani, inasema kwamba iwe at least iwe na herufi moja kubwa. Kwa hiyo unavyoandika, kama mfano password yako utaiandika labda Ali. Ali ni jina fupi, natakiwa at least maneno nane. Kwa hiyo nitasema labda tuseme Kilimanjaro, kwa mfano una labda password yako Kilimanjaro. Kwa hiyo hakikisha ile K ya kwanza, ile Kilimanjaro K iwe herufi kubwa, halafu yaliyoendelea yote yawe herufi ndogo, alafu changanya na namba, labda utaweza kuandika Kilimanjaro 20 au Kilimanjaro 2, alafu pia uweke pia na herufi yoyote kama herufi ya dola, simbo yoyote ile unaweka. Ukichanganya hizo, basi wewe inakuonyesha hivi iko vizuri, unaenda next step. Sasa ukienda next step, itakwambia tena uweke tena ile password tena. Kwa hiyo narudia tena, naweka hii password tena, naweka hii password tena. Nikishaweka hii password, kama nimeikosea, basi itanambia nimekosea, kama hapa nimeikosea. Kwa hiyo inabidi inabidi nirudi upya, kwa sababu hapa nilijiwekea tu password. Sasa ngoja niende kwa matendo, ili sasa ujue kwamba lazima iconfirm nimeweka Kilimanjaro 01 na sign ya dola. Kwa sababu hii na create tu kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo mtu asije akafikiria kwamba aha, nilinyaka ile. Si unajua haya hivi ni vitu vya siri. Kwa hiyo nimeweka 01, nimeweka dola. Hili somo lilishafundishwa, ila nafikiri kuna wengine walimisi. Kwa hiyo sasa ni vizuri kabisa mtu akaona zile steps pale kuanzia umedownload wallet yako kwenye simu hii ya Tron, imefika hapa. Ikifika hapa sasa, umeona inakwambia unaenda katika kitu kinachoitwa kubackup. Kubackup yale maneno 12 ambayo kama jana mlikuepo, kama kwenye mafunzo ya jana, kiongozi Goodluck alikuwa anaelezea umuhimu wa kutunza maneno 12 yale ambayo unatakiwa uyahifadhi, kwa sababu huku hakuna kusema kwamba kuna sijui customer care, sijui kuna nani atakusaidia, utakimbilia hapa na pale. Yani ni wewe ndio mtunzaji. Kwa hiyo ni wewe, iza ni mke, ni mme, basi nyie ndio mnatunza. Basi hata simu imepotea, simu imepata, imeharibika, imeibiwa, basi wewe ukiwa na yale maneno 12 na password yako, basi wewe uko vizuri kabisa. Utachukua simu nyingine, uta install kama kawaida, alafu kuna sehemu sasa itakuonyesha kuimport kama unahamishia sehemu katika hiyo simu yako nyingine, au mtu anataka kuhamishia hata kwenye kompyuta. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo sasa hapa inasema backup, kwa hiyo naandika hiyo backup now. Inanambia usi screenshot, kwa sababu si unajua hiyo screenshot mtu mwingine anaweza akachukua, lakini mimi nita screenshot kwa sababu ya kuonyesha tu huu muhimu. Kwa hiyo umeona haya maneno 1 2 3 1 2 3 1 2, haya ndio maneno 12 ambayo tunaosema.
Kwa hiyo hapo ikishamalizika unasema I have saved it, secure, una click. Ukisha click sasa unatakiwa kujua je neno la kwanza lilikuwa nini, kwa sababu hapa inaonyesha namba 4 inasema hapa confirm neno la 4 lilikuwa nini. Sasa mimi ninachotakiwa kufanya hapa, naenda hapa kwenye screenshot yangu au kama nimeandika pembeni neno la 4 1 2 3 neno la 4 lilikuwa mail. Kwa hiyo mimi hapa ninachofanya ku nini, naangalia neno la 4 mail na click hapo mail. Kwa hiyo imenikubalia na click next, inaniambia namba 10. Kwa hiyo neno la 10, unaona hiyo ilokolea. Kwa hiyo narudi tena hapa niangalie neno la 10 lilikuwa nini. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Neno la 10 kama unaona hapa ni shoulder, ukihesabu. Kwa hiyo ukiona hapo, hiyo hapo ni shoulder. Kwa hiyo narudi hapa, neno la 10 lilikuwa shoulder, na click shoulder. Kwa hiyo nikimaliza imeniambia tayari, kwa hiyo naenda next stage hiyo ilokolea. Kwa hiyo nikishamaliza tayari mimi nimeshafungua mkoba wangu hapa wa kidigitali, umeona, ambao unaitwa John. Unakumbuka nilivyoanza jina lilikuwa ni John, kwa hiyo nilisema tu jina lolote. Kwa hiyo tayari hapa juu utaona kabisa hii hapa ndio imetokea jina hapa John, hili hapa juu kushoto. Sorry, hapa najaribu kui cycle ili muione. Hapa juu kabisa kushoto hapo nilipo cycle ndio inaitwa ndio hiyo jina la wallet yako umeweka John. Unaweza kuweka jina lolote unalotaka. Unaona? Sasa hicho ndio kitu ambacho muhimu mtu kujua. Sasa ukishafanya hivyo unaweza kusema mbona imeweka XXX? Hapo hizo XXX nachotakiwa kufanya hichi hapa kimtu kama kijicho hapa katika ile okolea hapa, ndio muda wote unaweza ukaibonyeza hapa ndani. Hichi kama kijicho kimefumba kimelala, ndio sasa nikikibonyeza ndio hapa kwenye wallet yangu mtu unaweza usione ni kitu gani. Nikikibonyeza tena ndio itaonyesha sasa TRX, na ndipo ambapo naingia kuonyesha ili uone. Kwa hiyo nikikibonyeza hapa inaonyesha TRX. TRX ni alama au simbo ya Tron. Kwa hiyo ukiona TRX ujue ni Tron. Kwa hiyo sasa hapo iko sifuri kwa sababu ndio umeifungua. Sasa hiyo ni stage ya kwanza, umeshakuwa na hiyo na wallet. Sasa kitu kinachotakiwa kufanyika step ya pili ni kwamba ujue kwa kwamba kuna kununua Tron, kwa sababu wallet hizi zinatumia pesa za kidigitali, cryptocurrency. Kwa hiyo lazima kama unatumia Tron, basi ni Tron ndio inahitajika inunuliwe. Na unainunua wapi? Kuna mawakala wengi sana duniani kote na Tanzania pia wapo. Wakina Mweleka wanajua, ina kina Richard wote hapo, nafikiri viongozi wengi wanajua. Kwa hiyo watakuelekeza wapi pa kununua mawakala wa hii. Sasa kinachotakiwa ni kwamba unahitaji Tron ngapi? Tron ngapi? Kwa sababu mtu asiclaim tu ni 100,000, ni inategemeana na Tron ngapi. Kwa hiyo bei ya Tron ni kiasi gani na Tron ngapi zinahitajika. Kwa mfano kama mtu ambaye anaanza kufungua slots, let's say anafungua ananunua level 4, level 5 au mwingine level 6, kila mtu na ile uwezo wake. Mwingine anasema mimi naanza na level 2, mwingine 3, mwingine 4 na mwingine 5 mpaka mwingine 6 na kuendelea. Sasa yule ambaye tuseme anaanza na level 2, ndio sasa unaambia okay, aha, level 2 ni Tron kadhaa. Sasa Tron kadhaa ndio kuangalia bei yake ni kiasi gani Tron kwenye market. Na ukishajua ni bei gani kwenye market, na nitakuonyesha, nitaingia kule ndani ya Forsage sasa ili ndio uone, kwa sababu watu wengi bado kumbe elimu ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana kuijua jinsi ya kujiunga ili uweze sasa kujua kile unachokifanya. Kwa hiyo sasa nikiingia kule ndani, nitaingia ili uweze kuona. Lakini kabla sijaingia kule ndani nitakuonyesha vitu muhimu tu hapa ili uweze kujua. Kwa hiyo utaweza kuona hapa kitu hichi ambacho ni muhimu kwamba unatakiwa kujua kwamba kuna sehemu hapa chini yake kwenye hii na niliu ilokolea blue, kuna hapa sehemu ya send na hapa receive. Sasa pale ambapo unataka wewe tayari una Tron huku ndani, unataka kumtumia mtu mwingine, kwa hiyo utabonyeza send. Kwa hiyo yule mtu atakupa wallet address, umeona. Kwa hiyo akikupa wallet address, hiyo ni kama yani tuseme account namba yako, ni kama mtu mwenye bank account alafu unamwambia nitumie bank account ya namba yako ili nikutumie pesa.
au Mpesa, nitumie namba yako ya simu nikutumie. Sasa na katika ili uweze kupokea wewe sasa katika wallet yako, hii hapa sehemu ya receive. Sasa ndio nitaenda kubonyeza hapo receive ili uone kila mtu ana unique zile wallet address, address. Sasa ukibonyeza hapa ndio utaona kitu kama hichi. Kwa hiyo ukiona kitu kama hichi ndio wewe sasa wallet yako hiyo, hii ndio wallet address yako. Yaani kwamba ni kama ilivyo Mpesa, sasa wewe unamtumishia mtu namba yako ile, sasa ndio yeye anakutumia hela kwako. Sasa huku ndio hii tunaita wallet address. Umeona? Kwa hiyo katika hii wallet address sasa wewe hii hapa na isaiko ili uweze kuiona. Inasema copy the collection address. Sasa unapataje sasa hizi troni kama hapa tuko kwenye troni. Kwa hiyo ukibonyeza hii kwa hiyo hapa nafuta, nasema ukibonyeza hii, sasa ukishaibonyeza hapo ndipo ambapo umeikopi, inaonyesha hapa copy. Sasa ndio unamtumishia yule mtu ambaye sasa ambaye ana umempatia labda hela kitanzania ili aweze sasa akutumishie tron. Kwa hiyo umeikopi unamtumishia kwenye WhatsApp namba yake, unamwambia hii au kama ni message unatuma unaipaste pale, unamwambia hii ndio wallet yangu nitumishie. Kwa hiyo wewe umemtumishia, yani ni exchange, umemtumishia hela ya Tanzania kama uko Tanzania, kama uko Kenya hela ya Kenya, kama uko nchi yote duniani hela ya hiyo sehemu, alafu yeye anakupatia hiyo sasa crypto ambayo ni tron, kwa sababu hapa tunaongelea tron. Kwa hiyo ukishamtumia ndani ya dakika 2 3 5 tayari umeshapata. Na ukishapata, yani akishasema tayari, unafanya hivi, unatelezesha kidole chako kwa kwenda juu hii screen yako. Ukifanya tu hivi, unaona inavyoenda, inakuwa ina refresh. Kwa hiyo ndio unaona tayari kitu hapo kimesha ingia. Sasa jinsi ya kuregister sasa kujiunga kule ndani ya Fosaji, wewe unachotakiwa kufanya umeshamaliza. Sasa yule mtu ambaye amekushirikisha lazima atakuwa yeye tayari ana ile affiliate link ambayo ni unique ambayo ndio kila siku tunafanya mafunzo. Sasa ukiwa na ile unique link, na utaipataje? Tutaingia kule ndani ndio utaona. Kwa hiyo sasa yeye sasa huyu ndo mimi ndo John, yani ndo hii wallet yangu. Sasa nimepata rafiki yangu labda anaitwa Ali. Sasa Ali anataka kujiunga, atajiungaje? Ndio sasa tutaingia mle ndani, nitakuonyesha mfano wa wallet ile ndani ya platform ya Fosaji, linki inakuaga wapi na wapi utakuwa unatakiwa uichukue uikopi. Alafu labda rafiki yako Ali ameingia, ndio sasa pale umeshaikopi ndio unamtumishia Ali. Alafu ukishamtumishia Ali, kuna sehemu hii hapa ya chini katika hii wallet yako ambao sasa ndio tunaingia kwenye swala la decentralized application. Hapa chini hapa unaona hii discover, kwa tron link inaanza kuonyesha kwanza discover. Nimeikoleza, nafikiri watu wote mnaona. Naomba wale wageni waendelee kuandika vile vitu tu muhimu ili aweze kukumbuka. Kwa hiyo unafanya nini? Hii hapa unabonyeza discover. Sasa ukishabonyeza naibonyeza hii discover, ndio sasa naibonyeza hapa kwa vitendo, ni kwa nataka muone kwa vitendo. Hapa nikishabonyeza ndipo ambapo inakuja hii sehemu ya dApps. DApp, DApp. Kila mtu anatamka DApp, DApp, unaona hii. Ambayo sasa hapa mbele yake ndio sehemu ya kusearch, yani ya kuandika sasa ile, kama una link ndio kwa mara ya kwanza kuregister ndio unaipaste hapa. Kwa kama wewe tayari umesha register, basi wewe unaandika tu hapo fosaji.io, kwa sababu ndio sasa tunaenda kuingia kule ndani ya Fosaji platform. Kwa hiyo hapa ni humu ndani ya wallet yako ndio mambo yote yanafanyika, ndio maana tunaita decentralized application. Haiingiliwi na mtu yoyote mwingine wakati. Kwa hiyo haya mengine mnayoyaona, haya sitawafundisha kabisa leo, kwa sababu haya ni mambo mengine kwenye level nyingine. Ni kama mwanafunzi ameanza kidato cha kwanza, wewe unataka kumpeleka kidato cha nne siku hiyo hiyo. Kwa hiyo leo tutaenda vile vile inavyotakiwa, ujue zile vitu basic vya mwanzoni kabisa. Alafu baada ya hapo ndio ukishajikita vizuri ndio tutaenda katika level nyingine. Kwa hiyo sasa jua kwamba ukishabonyeza discover kama nilivyoonyesha, sasa inakuja hapo DApp,
Afu ikisha kuja hiyo DAP, ndiyo sasa hapa, kwa mtu ambaye, tuseme ndiyo linki yake ni hii, anaipesti hapa. Pap, akisha ipesti, ndo anaenda sasa kwa dia kujiregista. Yani amepewa linki, ndio anaenda kujiregista sasa. Imeipesti hapo, kwa hiyo inanipeleka kule kwenye platform. Tap. Mtu anaweza kushangaa, kumbe tumeshaingia huku. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye, tumeingia kwenye platform sasa. Tumeingia hapo fosaji. Ndio hii, mtu unaona vile vitu vyote, vinaonekana huku. Lakini sasa hapa, ndio kwa mtu wa kwanza, utaona kitu kimeandikwa register. Hiyo hapo line ya kwanza, na line ya pili imeandika na isaiko. Register, na kwa mtu kwa mara ya kwanza ndio wanafanya usajili. Alafu kuna hii ya pili kwa mtu ambaye tayari ameshajisajili, sasa anataka kuingia kwenye akaunti yake. Aone aone mambo yanaendelea, aone members waliokuepo kule ndani, partners wake wale, aone tu structure kwenye partners ni wangapi. Hivi ndivyo ambavyo inavyofanyika. Kwa hiyo sasa nitaonyesha hapa kwa mtu ambaye anajiunga kwa mara ya kwanza, sasa akifika hapa atabonyeza hii register. Sawa, kwa yule mtu wa kwanza ata click register. Akiklik register, sasa itampa option tatu, kwa sababu Fosaji platform so far mpaka sasa hivi ina smart contract tatu, yani cryptocurrency tatu ambazo za smart contract. Kuna BUSD, kuna Ethereum na kuna Tron. Sasa kwa kuwa hapa wengi ni Tron, kwa hiyo mimi nitaenda direct hapa. Unaona hapa chini imeandika Tron alafu register TRX. Kama nilivyoambia mwanzoni, TRX ni kifupisho cha Tron. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua hivi vifupisho ili usije ukasema na hii TRX ni nini, kumbe TRX ni Tron. Unaweza ukafikiria ni kitu kingine. Kwa hiyo unabonyeza hapo register. Umeona? Unabonyeza register. Sasa ukishabonyeza register, hapa ndiyo sasa itakuja hii page, itakwambia disclaimer, unajua kama kitu chochote ile nini, wewe unabonyeza hapa, unaweka kitiki hapa, I agree and accept hapa. Umeona hapo nilipobonyeza hapa, utaona hicho kiboksi, alafu utasema accept. Umeona? Sasa ukishabonyeza accept, itakuja hivi, itakwambia automatic registration. Sasa kwa kuwa ukiwa tayari unatroni mle ndani, sasa hapa ndipo ambapo unabonyeza automatic registration. Alafu hapa kwenye hichi kiboksi inakuonyesha hiyo ID number ya huyo mtu aliyokupa ile linki yake. Kwa hiyo utaona hiyo hapo, hiyo ni just kama kuconfirm tu, lakini wewe unachotakiwa ni kufanya nini? Kubonyeza hii automatic registration. Kwa hiyo watu wote ambao tayari ni members, kumbukeni kwamba kuna unique link zenu kule, affiliate link, pia pale juu yake kuna ID number. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua wewe account yako ya kwako ile umejiregister, ID number yako ni ngapi, ili ukiwa umempa mtu mwingine ana register sasa kwa mara ya kwanza, ikimpa hivi, kwa hiyo ni kwamba ni confirm kwamba ile link yako ndio iko sahihi. Kwa sababu pale simuona, umeona pale huku nili paste link. Kwa hiyo sasa ndiyo ina ID sasa imeconnect na ile automatic. Huku ni mambo automatic tu. Umeona? Kwa hiyo sasa mtu asikopi. Yani usikae ukakopi zile linki, yale maneno ni rahisi kukosea. Na mwisho wa siku ukikosea ina maana ile malipo ambayo utakiwa wewe uyapate, kwa sababu ndio umemshirikisha huyo mtu, unashangaa yameenda sehemu nyingine. Unashangaa, mbona mtu wangu kaingia alafu malipo vipi tena sijayapata? Kumbe labda uliandika ile link yako uliandika kwa mkono ukakosea, sasa ndio ikaenda huko, na ikishamalizika imemalizika. Uwezo kalaumu, uwezo kufanya chochote. Kwa hiyo ni vizuri kukopi. Copy and paste ili kuavoid hiyo hayo matatizo. Kwa hiyo ikishafika hapa, wewe unabonyeza automatic registration kama nilivyokuwa pale nimeonyesha hapa, automatic registration, kwa sababu ina link direct na ile nani yako. Kwa hiyo ikija hii page itakwambia authorization, of course itakuuliza ile nini, utasema continue. Ikifika hapa sasa, kama tunavyofundishaga, ukianza kwa mara ya kwanza kabisa kwa Tron, ni kwamba ni Tron 200, ambapo automatically
inakata toni 100 kwa program X3 na toni 100 nyingine kwa program X4. Kwa hiyo hii ni automatic, hii uchagui, hii inafundishwa sana. Good luck anafundisha, Jose anafundisha. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ni automatic, X3 na X4. Umeona? Kwa hiyo ikisha fundisha. Na hii haijalishi kwa katika program hata kama ni BUSD ni nini, kwamba kuna ile amount ambayo ukidivide, yani automatic inaenda X3 na X4 program bili at par, yani simultaneous. Sasa ikifika hapa kwa toni sasa 200 inakuonyesha, inasema hapo na inasema hapo fee 0.04 toni, kila kitu kio. Kwa hiyo wewe unafanya bonyeza confirm. Umeona? Ukiconfirm sasa Tron Link ina kitu ambacho inakwambia ufanye nini? Uconfirm password. Password. Basi sasa ukishaweka ile password kama nilivyoonyesha ile demonstration nilipo create wallet, niliweka ile password. Kwa hiyo ukibonyeza ukaandika ile password yako, ina maana inaenda. Sasa ukiwa kuna Tron, umeona hapo limesema transaction expired, ni kwa sababu hii ndani ya hii wallet mimi niloifungua sijaiingiza Tron. Hii nimefundisha kwa demonstration, yani demonstration, yani kama hivi kwa vitendo. Kwa hiyo sijaiingiza kule ndani Tron, kwa sababu ndio nimefungua, nimeonyesha kila kitu. Kwa hiyo sasa hiyo, lakini kama ingekuwa tayari iko Tron, ziko zile 200 na ile transaction fee hapo kidogo, kwa hiyo ina maana wewe automatically sasa ungeingia sehemu hii hapa. Ngoja nirudi nyuma tena, ungeingia ikaja direct hapa, naingia tu kwa naniliu yoyote, kwa ID tu yoyote, ili nikuonyeshe kwamba kutoka pale ingeingia hapa. Ingeingia automatically ikaja kama hivi. Umeona? Ingekuja hapa, imeshakata ile ya kwanza, kwa hiyo ungeona hapa tayari hii hapa imekolea X3 100 kama nilivyoonyesha pale 200. Na hapa ukishuka hapa chini tena kwa X4 hapa nayo ingekuwa imekata automatically 100. Kwa hiyo hapa ndo ile 200. Kwa hiyo hiyo ingekuwa tayari. Alafu sasa hii level ya pili ya tatu mpaka zinazoendelea hazisingekolea kama hizi. Zingekuwa ngoja nitoke ili nikuonyeshe zingekuwa zinafananaje. Kwa sababu hapa ni muhimu sana kujua zinafanyaje. Hii nafundisha kabisa kwa mtu ambaye ni mgeni kabisa, au niseme anamfundisha mwenzake ili aweze kujua. Mbona inarudi tena? Ili aweze kujua, ngoja ni log out ili niweke ID ambayo nikuonyeshe ili uweze kuona. Sawa. Sasa hapa utaona hapa sasa ndio ile 200 iliyofanya nini? Iliyofanyika. Sasa ndio ungeona hapa hii ya kwanza imefanyika, hii level ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya sita, ya saba, ya nane, hizi zote zisinge kuwa zimekolea, zingekuwa zinafanania kama hii hapa, ingekuwa inafanania kama hii ambapo ingesema activate. Ingekuwa inafanania ile slot ya pili, ingekuwa inafanania kama hii na hizi nyingine zote. Si unaona hizi hazijakolea? Kwa hiyo ni kwamba bado hujazinunua. Umeona? Kwa hiyo ingeonyesha ile ya pili activate. Sasa baada ya hapo ukiwa umemaliza ndio kwenda kununua slot ya pili, sasa ndio kingetokea hichi hapa, hichi kialama cha kama kitololi, alafu kimesema activate. Unaona? Kwa hiyo kwamba unatakiwa kufanya nini? Kununua hiyo nyingine inayofuata. Kwa hiyo sasa hapa ninachofanya nini? Na anaonyesha. Kwa hiyo hapa umeshanunua. Kwa hiyo umeona hapa ni 100. Kwa hiyo ya pili ni kwamba unanunua 200, kwa sababu kiangalia hapa unaona kabisa jinsi ambavyo kutoka level ya kwanza kwenda level ya pili ni toni 200, yani mara mbili yake. Kutoka ya pili kwenda ya tatu ni mara mbili yake. Kutoka ya tatu kwenda ya nne ni mara mbili yake. Kwa hiyo hivi inaenda mpaka slot 15, yani levels 15, kwa sababu Tron ina level 15 kwa X3 na levels 15 mpaka X4.
Kwa hiyo sasa hapo ndipo ambapo unafanya nini? Ndio unanunua. Kama viongozi wenu wanavyosema, jamani twende paka tufike level ya 6. Basi kila mtu ambaye aliingia laba akaingia katika akaunti yake, hapa naona ni members wengi, kwa hiyo ukiingia katika akaunti yako ukaona kama ulikuwa tu umenunua slot ya kwanza tu au na ya pili, basi ndipo ambapo unatakiwa uende ukanunue level ya 3, ya 4 kidogo kidogo, ya 5 mpaka ya 6. Umeona? Kwa hiyo na unanunuaje? Malipo mawili yanakutosheleza, tunaita smart way. Malipo mawili unayoyapata yanakutoshelezea kwenda level inayofuata. Kwa hiyo kama hapo umeshapata una watu tuseme 9, kama ni hilo mnatumia power of 9. Kwa hiyo sasa katika wale watu 9 watu 6 utapata malipo yote, watu 3 malipo matatu yatakuwa inatumika kwenye recycle, kwamba malipo mawili unapokea, la tatu linaenda juu kwa ajili ya kuopen, mawili tena unapokea, la tatu linaenda hivyo hivyo. Kila malipo mawili unapokea katika mkoba wako digitali, la tatu inaenda direct kwa upline ili kufungua hizi mifereji iendelee, hivi spots hizi ziendelee wewe kupata malipo, ndio maana malipo yake hayana kikomo. Kwa hiyo sasa malipo tu mawili, kwa sababu hapa ni 100 mara 2 ni trilioni 200, yanakutoshelezea kufanya nini? Kubai level inayofuata. Kwa hiyo unavyoshirikisha watu wako ndio maana tunaenda. Lakini huku sio kwa kuweka watu wengi sana. Hapana. Smart way unadili na watu hao wachache, lakini hao wachache nao wanafanya kama wewe. Kwa hiyo unavyopokea unani malipo yale mengine ya ziada, wewe utahifadhi zile troni, ukitaka uzipeleke katika ela ya ki Tanzania unataka kuziuza, ukitaka kuzihifadhi, ukitaka kupeleka katika ela nyingine ya kidigitali, labda unataka uipeleke kwenye tuseme BNB, Ethereum, hiyo ni uamuzi wako, kwa sababu wewe ndio mwenyewe, ndio mmiliki, kwa sababu umemiliki. Kwa hiyo hiyo ndio nimefundisha kitu muhimu sana. Kwa hiyo mtu atauliza, hivi sasa nikitaka niende level ya 3 au ya 4, nimefika ya 2, nataka kwenda 3, ya 4, ya 5, labda mpaka ya 6, ni troni ngapi? Hilo hayo maswali nimepata. Kwa hiyo nitajibu tu kwa wengine ambao maybe hawajawahi kufikiria au wana hilo wazo. Kwa hiyo ni kwamba cha msingi ili kwenda level, kununua hiyo level, lazima ujue hiyo level ni troni ngapi. Kwa hiyo hapa troni kila level si nimeonyesha hizi. Kwa hiyo kila level kama ameshanunua hii na hii, basi unataka kununua ya 3, ina maana troni 400. Kwa hiyo troni 400 ni kiasi gani za Kitanzania? Sasa kabla hatujaenda hela ya Kitanzania, kwa sababu troni ina US dollar. Kwa hiyo nitawaonyesha hapa, watu utaiona troni bei yake iko hapa. Hii hapa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi vitu ni muhimu. Hii hapa. Hapa nilipozungushia. Hii ndio bei ya troni. Hii hapa. Kila siku hapa wewe angalia, utakuwa unafanya nini? Unaona? Kwa sababu hii ni soko ambalo la dunia, kila mtu ananunua na kunini. Kwa hiyo hamna kitu ambacho tutakusema iko fixed. Yaani inakuwa inafanya nini? Kwa hiyo leo hii ni senti 51. Yaani troni moja ni 5, hata sio 51, ni 0.05, ni senti 5.1 kwa hela ya Kimarekani. Hii ndio tunaita ndio discounted rate. Yaani kwamba sasa hivi soko liko vizuri, wewe unabai wakati ikiwa ndogo, ili sasa ukakusanya unaziseli wakati ikiwa bei imeenda juu. Kama kitu bidhaa yoyote, unanunua mtu siku zote kwa hela ndogo, ili baadaye ukiuza kwa hela kubwa, ndio faida yenyewe, ndio thamani yenyewe sasa unazidi kupata. Kwa hiyo mtu ajue kabisa troni zile, kama nataka level ya 3 nimeonyesha pale ni 400. Kwa hiyo kama hapa ni senti 51, ina maana unachukua troni 400 mara hii hapa. Utafanya na kalkuleta yako hapo, troni 400 mara 0.050 ngapi? Sasa ndio utajua kiasi gani. Hapo mweleko unaweza ukachata au mtu yote akatapo au akasema katika chat box hapo ni ngani, kiasi gani kwa US dollar. Sasa ndipo ambapo sasa kwa kutokea kwenye US dollar ndio sasa nijue kwa wewe una hela yako ya Tanzania na huko hapo Tanzania na mawakala wako wanaouza, basi ndio sasa watakwambia na rate ya dola
kwa hizi crypto ni kwamba dola moja ni rate yake inachezea ni 2500, mawakala wengi wanachezea ndio hiyo price yake. Kwa hiyo hapo ukishajua 400 mara 0.0, tena ngoja ni calculate hapa hapa, 400 toni hapo nakutolea mtu anayenunua slotu ya tatu mara 0.051 ni dola 200. Kwa hiyo kama ni dola 200, kwa hiyo ina maana kwa rate ya Kitanzania T-shillings, kwa hiyo unachezea 1051. Kwa hiyo 1051 inakutoshelezea kufanya nini? Ku upgrade hii level ya tatu, kwa sababu hapa tumetolea mtu ambaye anataka kubai level ya tatu. Umeona? Kwa hiyo mtu mwingine anasema mimi nataka kubai level laba ya tatu, sorry, ngoja nifute. Level ya tatu, ya nne, ya tano. Hivi ndivyo mahesabu yanavyofanya. Level ya tatu, ya nne na ya tano. Kwa hiyo ina maana anaangalia level ya tatu ni 400, jumlisha level ya nne ni 800 toni, jumlisha level ya tano ni hii, laba anataka kwenda paka ya sita, jumlisha hii, ina maana 400, jumlisha 800, jumlisha 1600, jumlisha 3200. Kwa hiyo hii jumla yote watajua toni ngapi. Kwa hiyo akishajua toni ngapi ndio anarudi pale juu nilipoaonyesha bei ya toni kila muda inapokuwa ina change. Kwa hiyo ataona sasa hivi soko la dunia la toni inauza toni moja ni ngapi, anaona rate yake kwa US dollar, sasa anazidisha na hizi jumla ya hizi toni zote ambazo anataka kubai hizi levels. Anda, alafu sasa ndo unaenda kwa nani. Alafu unaongezea pia na kitu kidogo toni chache, around toni 100 au 200 hapo, kwa ajili ya kitu kinachoitwa transaction fee katika ndani ya blockchain. Kwa sababu katika blockchain, kila muamala wote kuna transaction fee ambao iko ndogo. Ni kama wewe unavotuma hela, unatuma kwa M-Pesa, laba kwa mtu fulani kwenda mtu fulani, kuna taji pale zinakatwa kidogo. Sasa huku katika blockchain kuna charges zinazake zipo, lakini ni kidogo. Kwa kuongezea hapo kidogo, ina maana ndio sasa yote ndio utafanya nini itakayokusaidia hizo toni ndio kununua level ya ngapi ya ngapi na ngapi. Sasa nafikiri katika somo hilo naona hapo mtakuwa mmepata mwanga. Sasa nataka ni go through huku ndani, utaipataje wapi ile nani ile kila kitu hapa huku ndani utaona. Kwa mfano kama una watu wanne tayari itakuonyesha hapa partners ambao wamejiunga kwa kutumia link yako, hiyo 400 umekusanya toni ngapi, itaonyesha hapo kiasi gani kwa US dollar, ni hizo hapo, yani huku kila kitu, na bei ile ya toni moja kwa T-shillings yaani kwa dola ni hiyo hapo. Umeona sasa mambo yalipo mazuri? Nitaendelea kushuka chini utaona hapa hii kitu affiliate link. Hii hapa kila mtu ana affiliate link yake. Kwa hiyo kwa huyu ana affiliate link yake ni hii. Kwa hiyo hii hapa, hii ndio sasa utakiwi kuiandika kwa mkono, kwa sababu ukiandika kwa mkono unaweza ukaikosea. Kwa hiyo unatakiwa kubonyeza hichi hapa kidude cha kulia hapa. Hichi kidule cha kulia ndio ukibonyeza ina copy. Ikisha copy ndio sasa unajitumishia kwenye WhatsApp yako. Umeona? Kwa hiyo mtu yeyote ambao umepata rafiki zako nani wanataka kujiunga, basi wewe hii ndio link yako, basi wewe ndio unafanya nini? Unamtumishia. Na jinsi ya kujiunga ndio kama pale nilipowaonyesha mwanzo kabisa, ndani ya wallet umeingia pale kwenye discover, unaingia pale kwenye discover, unaenda pale inakupeleka kwenye dapps, alafu pale katika ile page ile ya kusearch ndio una paste hii link. Kwa hiyo huyo mtu anayejiunga ndivyo anafuata hiyo process. Akisha paste alafu itamleta huku katika hii hapa platform, na ndipo ambapo ana click pale register kama nilivyoonyesha. Kwa hiyo kama tayari umeshakuwa umesha register, ndio unabonyeza upande wa login, unaingia huku ndani. Ukishaingia huku ndani sasa unajua hiyo affiliate link yako, hii hapa iliandikwa your wallet, unajua hapa juu kabisa ID namba yako ni hii hapa. Kila mtu hapa juu kabisa akiingia ataona, amesha register, ataona ID yake inasoma pale juu. Kwa hiyo unakuwa umei note down, hiyo ndio ID yake unique. Kila mtu ana ID yake, yani hazifanani. Kwa hiyo sasa sehemu ya wallet ni hii hapa, umeona. Kwa hiyo pale katika kukopi, narudia tena kwenye affiliate link, hichi kidude cha kulia na kinikibonyeza, hicho nitakibonyeza kimesema copy.
Kwa hiyo hapo ndiyo umesha copy. Umeona? Ukija huku, ndiyo unaona. Apply ni number ID, hii hapa inaonekana hapa. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye, nimenunua na mimi, hizi levels, nimenunua kwa mtu. Kwa sababu huku kujiengage, lazima ununue kwa mtu. Ukisha nunua, lakini ni automatic, utanunua kwa kutumia linki. Kwa hiyo sasa itaonyesha ID yake hapa. Na ndipo ambapo, sasa umefanya nini? Unaendelea kununua. Huyu, mpaka level ya nane, ubavu wako. Kwanza tunasisitiza badala ya kununua level ya kwanza na pili wewe utakuwa unachezea tu 100 na hizo 200 ni hela ndogo ndio maana tunasisitiza nenda upgrade level za juu kwa sababu ndio pesa zaidi kwa sababu ndio unapata cryptocurrency more na cryptocurrency more hizi troni ndio tunasema ndio fungu lenyewe lakini ukiwa una play kwenye hii you play low unakuwa unapata low unacheza 100 unajua ni kiasi gani kwa dola ni hela ndogo ni dola 5 hapo 6 inachezea hapa ukija 200 ni dola mara yani si hapa ni mara mbili ya hii ina maana utakuwa unachezea dola 10, 11 lakini ukiendelea huku inaendelea dola inacheza kwenye 22 hapo ukija huku ina maana inaongezeka 40 kwa ndio maana tunasema unafungua milango zaidi mirija zaidi ili upate zaidi lakini ukichezea hapa tu utakuwa unapata hichi kidogo sasa utafikaje kwenye financial freedom kama utakuwa unachezea hapa yani mpaka uje ufike 100,000 tunazoongelea US dollar yani wewe sijui utachukua ukikili sijui utachukua mimi yani muda gani ni mrefu wakati tunasema money love speed kwa hiyo kama money love speed nenda kimbia upgrade level za mbele lakini hakikisha una check na upline wako kwa sababu uki upgrade juu ya upline wako ina maana malipo yale ambao upline wako alitakiwa apokee yanaruka yanaenda kwa mtu wa juu na hatutaki mtu ashinde yani apoteze community yetu ni kusaidiana kila mtu apate sasa kama wewe utakuwa unaenda una nani unakuwa unafanya tu mwenyewe bila kucheki na upline wako au downline wako ina maana mtakuwa mnaendaenda alafu mwisho wa siku mtu anakuwa hapati kila anachotaka kupata alafu anaanza kusema hii kitu sio nzuri kumbe tu ni elimu tu hii ambayo tunaendelea kufundisha ndio alipaswa kuwa nayo sasa kitu kingine nitacheza tena hapa unaona hapa upande wa kushoto kabisa hapa ili kuweza kuona hii ni kama kidude cha menu hapa juu kushoto hicho ni kidude kama cha menu hichi hapa kwa hivi vimistari vitatu hakikisha wewe huo unafungua hapa kuna mambo mengi na hichi hapa ni sehemu ya language yani lugha hapa ni Kiingereza kwa wale ambao wanatumia suti Faransa nini wewe hapa Kirashia kinini hapa hizi maelezo yote hapa yako kwa English lakini unaweza ukafilter ukachagua lugha unaoweza ambazo tayari so far zipo huko ndani zile lugha kuu kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya unabonyeza kama unataka mtu labda ana lugha nyingine anajua lugha nyingine basi unabonyeza utaona hizi bendera za nchi mbalimbali hii inaofuata baada ya English ina maana ni Kirashia kuna hichi hapa hapa hii hapa ni Kirashia kwa hiyo kama una business partner anaongea lugha ya Kirashia ajui vizuri hiyo hapo kuna hii hapa ni English haya kuna hichi hapa kuna Germany kwa wale wa Faransa ni hichi hapa hii hapa ni Spanish hizi bendera mtajua kuna nyingine Kitaki kuna nyingine hii hapa Kihindi hii huku Kiarabu hii hapa Kiisraeli kwa hiyo hizi ndo lugha ziko hapa kwa hiyo kama umepata prospect yani umepata business partner ambaye wa lugha nyingine basi ili aweze kuelewa vizuri kwa ile lugha yake unamwambia abonyeze hapa anafanya nini anafuta hizo language umeona alafu kitu kingine hapa nilipowaonyesha hapa kwenye menu hapa hii lazima muijue jinsi ya kuitumia hii hapa unaona hii ukiibonyeza nimeionyesha hapa ili niibonyeze hii ukiibonyeza ukiibonyeza hapa itakuonyesha kuna main yani main page alafu kuna partners ili kujua una partners wangapi ni hiyo hapo ya pili hapa unaona
hii hapa main, kuna hapa partners, kuna statistics, yale ni vitu vyote miamala yote unaofanya iko pale, umepachezi level ile inayofuata au mtu wako amepachezi ukapokea, hizi statistics ziko hapo. Alafu hapa unaweza ukajiwekea goal. Kuna mtu mwingine anasema ndani ya miezi sita labda anataka akamate gari vizuri kabisa. Ukibonyeza hapa, basi wewe utajiandikia, hiyo ni goli yako, ni siri yako uko ndani. Utajiwekea miezi sita, nataka nipate labda troni kiasi hichi na kiasi hichi cha hela za Kimarekani, labda ni 50,000, labda ni 100,000. Kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana ndoto zake. Sasa utazifikiaje? Ukishajiandikia hapa goal, hiyo ni kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Umejiandikia, kwa hiyo itakuwa inakufanya kila siku unaamka unajua kwamba unafanya kitu ambacho unataka uende ukatimize ile ndoto yako. Kwa hiyo lazima uwe unakimbiza, lazima uwe unashare na wale watu wako wa karibu, lazima uwe unawasaidia, lazima kwa pamoja mnapata elimu ili muweze kufika mbali wote, na wewe goli yako pia utaitimiza, na goli ya hao wenzako watatimiza zile ndoto zao. Lakini kama mtakuwa mnaenda bila kuwa na zile ndoto, umemwambia mtu ingia tu utapata, unamwambia utapataje? Nini kinachotakiwa kufanya? Je, huyo mtu atapata? Mwisho wa siku atasema hizi ni zile zile, kumbe sio, kumbe ni elimu tu inatakiwa. Kwa hiyo hapa kuna upande wa community academy, hilo ni ndani ya Foresight. Ni community kubwa sana duniani. Huko kuna baadhi ya nyuzi, huko kuna zile international webinars, umeona? Hapa instruction. Hii ni kitu muhimu sana naizungushia kwa sababu bado watu wengi hawajafanya nini? Hawajajua. Kwa hiyo hii nazungushia hapa instruction. Instruction, haya mafundisho yote tunaoyatoa sisi hatuyatoi hewani. Mafundisho yote tunaoyatoa, tunayatoa huku. Alafu sasa ndio tunayapeleka katika nini? Nimebonyeza hii instructions. Baada ya kubonyeza hiyo instruction, bonyeza hapa kwenye instruction. Baada ya kubonyeza, ngoja nirudi tena. Nabonyeza hapa instructions, hapa ya pili kutoka chini. Nikibonyeza hii instructions, kwa hiyo maelezo yote, X3 inafanyaje kazi, X4 inafanyaje kazi. Sio kwamba sisi tulijua tu kwa out of the area. No, hivi vitu vyote vimo humu ndani. Unaona sasa hii platform ilivyo. Hii hapa shuka chini utaona how matrix marketing works on Foresight. Hizi zote tunazoelezea, sema ndio tukazipeleka katika PowerPoint presentation kwa lugha ambayo ndio mtu sasa aweze kuelewa. Kwa hiyo naomba watu tuendelee kuingia huku. Ina operate without time limit, saa yote, haina kikomo. Hakuna kulipa tena na tena. Unanunua hiyo slot au hiyo level mara moja, manake wengine wana ile bado kuna ile mentality, nikinunua mara nyingi nikaweka na mtoto wangu, watoto wangu, na no. Hii ni business ambayo ukinunua ifanyie kazi. Mke wako labda amenunua, mume wako naye afanyie kazi, ili wote mnapata huku na huku. Lakini ukanunua alafu mke wako labda mume wako kanunua alafu ukategemea kwamba itakuja tu, lazima ifanyike kazi. Ni kama umekuwa na maduka, una duka mengi ya kwako na unayamiliki, na maduka tuseme sita mke wako anayamiliki, alafu sasa maduka ya mke wako asipoyafanyia kazi, ina maana hayatoingiza. Wewe ukifanyia kazi anaingiza, lakini yako ikifanya na mke wako, ina maana wote mtaingiza. Kwa hiyo usiweke. Alafu mtu mwingine anasema niweke na watoto. Je, wanaweza kufanyia kazi? Kama ni wadogo, usiwafungulie. Unawafungulia nini? Yani ukiweka pale ni kama umeweka tu, imekaa. Kwa hiyo lazima kazi ifanyike kama business nyingine yoyote. Unaona? Hizi zote tunazoelezea, zote tumezicrop from here. Kwa hiyo mtu asifikiri tumetoa tu huko, everything is here. Kwa hiyo kila mtu aweze kuelewa X3 inavyofanya kazi, tunaelezea kila siku. Vyote vimo humu ndani, X4 viko huku. How the site work, haya maelezo yote, na hizi slots iko nani, slots ambao ni level 15 za X3, 15 X, zote ziko huko. Jinsi ambapo inavyoanza, metoni 200 inajigawanyisha huku na huku, X3 program na X4 program, zote automatically, kila kitu kiko huku. Na umuhimu wa upgrade ili usiweze ukapitwa na malipo, vyote viko huku.
vyote viko huko maelezo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kujua na mtu akiona hii sign hii hapa naiwekea msisitizo kwa sababu nimeona kuna watu kwenye team yani hawajui, kwa hiyo wale wa chini wanaendelea ku upgrade levels zinazofuata, wajuu wao walikuwa bado zinawaruka. Sasa hiyo sio busara. Ni kwamba hakikisha ndio unataka kukimbia, mwambie wajuu wako nakimbia. Kwa hiyo wewe kama ukimbii mimi nakimbia, zitakuruka. Kwa hiyo lazima yeye afanye nini? Anunue ile level inaofuatia ili zisimruke, kwa sababu hakuna mtu ambaye asiopenda pesa. Kila mtu anapenda pesa. Unaona? Kwa hiyo anasema ngoja na mimi ninunue ili usinani. Kwa hiyo ukiona hii alama, ukiona tukimaliza hili somo, lazima ukaingie kule kwenye akaunti yako. Uangalie kama kuna hii alama, ujue kwamba kama ulikuwa huko level ya 8, hii ni mfano umetolewa level ya 8, na maana imekuona nani unatakuwa ununue level ya 9. Kama imekuonyesha hapa labda ulikuwa level ya 2, basi ujue unatakiwa kununua level ya 2. Kama hapa imekuonyesha alama huko level ya 5, hii kwa hiyo unatakiwa ununue level inayofuata ya 4. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana kujua ili kutokuweza kunini, ili kutokuweza kupoteza malipo. Ndio hizi zinaitwa lost profit, ambapo wa malipo ukialuzi yanaenda kwa yule wa juu zaidi, higher upliner, higher partner. Sasa wewe imekuwaje? Haya yote overflow overtake tunafundisha, lakini vyote viko huku. Kwa mtu ambaye bado hajakata, anaweza akaingia katika akaunti yake, akaingia pale instruction, akajisomea ili aweze kuelewa zaidi, labda bado hajaelewa over and over vyote. Personal partner, overflow from above, from below, na partner ambao wameluzi na ile imekuwa overtaken, zote ziko huku. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kupata elimu, na hiyo iko kwenye instruction. Kwa hiyo ukija kwenye partners, unataka kujua wewe una partners wangapi, umebonyeza hapo partners, umeshuka hapa. Unaona hapa. Partners hizi pale imeonyesha pale juu 4, na hapa wanaonekana hapa chini. Hawa hapa, shuka chini, utaona. Hawa hapa. Kwa hiyo utaona partner huyu. Umeona? Utaona huyu partner huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Na ukitaka kujua wanafanyaje kazi, wamefikia wapi, wako level ngapi, unasogea huku tu kwa kulia. Unaona? Kuna huyu hapa ana partner mmoja, amepata kiasi hizi toni 39,100 ambao ni kama dola 1,900. Huyu partner mwingine, huyu anaonekana ndio mzembe kwa sababu hajahusisha na amepata tu 600, hizi ni overflow tu hizi kwa nanili kwa expo. Unaona? Huyu hapa mwingine ana watu wawili, amepata hiyo. Huyu, kwa hiyo unapata unavyofanya kazi. Alafu sasa ukitaka kujua hapa katika ile structure yote, kwa mfano kama huyu hapa utaona kabisa partners hawa hapa katika structure nzima 613. Umeona? Na wewe sasa katika ile akaunti yako utaona hapa kama umesajili wangapi, na wao wamesajili watu wote, na wao walioendelea huko wakaendelea kuduplicate, itaonyesha total nzima katika structure ya partners ya huyo mtu husika. Kwa hiyo ni vizuri sana, itaonyesha hapa registration, number of registration, registration for week, sijui per month, 24 hours, kila kitu. Kwa hiyo uone kwamba huu ndio umuhimu ambao tunafundisha mara kwa mara, ijue platform, ijue wallet yako na jinsi humu unavyojiengage, jua jinsi ya kufanya nini, ya kupata zile toni, na ukitaka kuuza na nini. Hivyo ni vitu muhimu sana, na unavyonunua slots zile levels, ndiyo pesa yenyewe iko hapo. Natumaini kwa siku ya leo inatosha kabisa kabisa kwa somo hili ambalo linaendelea kurudiwa ili watu waendelee kuelewa. Maybe kuna mwingine ambaye labda ni member ambaye ni mgeni, kwa hiyo leo kuna kitu ambacho amejifunza. Na ukitaka kurudi ukarudi hata hii siku kwenye wallet yako imelinki, unabonyeza hapa, ngoja nifute. Ukitaka kurudi sasa unasema, sasa hapo uliingia kwenye wallet, sasa sizioni kule, nikirudi pale nione toni ni wapi? Sasa wewe unachotakiwa hapa juu kabisa, hapa juu kabisa, na isa hapa juu kabisa hapa
Oops. Pale kwenye X nimekibonyeza, nilikuwa nataka kusaiko. Pale kwenye X ukibonyeza ndio itakuja hapa direct. Ikishakuja hapa unabonyeza hapa juu kulia hapa. Ukibonyeza hapa juu kulia cancel hapo, sawa? Ndio sasa ukibonyeza inarudi tena hapa, ikisharudi tena hapa itakuwa imerudi hapa kwenye upande wa discover. Sasa wewe unabonyeza hii ya chini kushoto assets. Assets kule ndio kwenye pesa zako za kidigitali. Kwa hiyo nikibonyeza hapa assets nimerudi tena hapa katika main ile page yangu ya wallet. Kwa hiyo kurudi tena unabonyeza hichi cha discover chini, unarudi hapa sasa umeshafungua account yako. Kwa hiyo wewe unaandika sasa fosaji.io. Ukishabonyeza hii basi inakupeleka direct to decentralized. Direct una login hapa automatic kwa sababu tayari umeshakuwa, unarudi hapa una login introni inamwambia automatic na unaingia ndani kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo kuingia ndani ni hivyo, na ku log out hapa juu kulia kuna hichi kialama, una log out hichi hapa. Ukikliki ndio ume log out na umerudi sasa, alafu unabonyeza pale juu hapo juu kulia. Kwa hiyo nafanya tena na log out, alafu hapo juu kushoto unaona kialama cha X hapo juu kushoto na kibonyeza, sorry moja nito, na kibonyeza hichi juu kushoto. Nikikibonyeza inarudi tena pale pale. Ikirudi hapa unabonyeza hapa cancel juu kulia, ikirudi hapa unarudi asset. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Na wallet zote zinafanya design hii hii. Utofauti ni huo mmoja mmoja wa wallet ya hii au wallet ya ile, lakini ndivyo ambavyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo niseme shukrani sana kwa wote ambao mmehudhuria hii mafuaya mafunzo. Naamini kabisa mtakuwa mmeandika, na wale ambao labda wamechelewa kidogo, hii imekuwa recorded, kwa hiyo ikishakuwa tayari tutaingiza ili muweze kuipata. Muifuatilie, muwafundishe na wale watu wenu na wengine na wengine. Na kuona Joram mpo hapo wengi, vizuri sana, hongera sana. Hii ndio elimu. Big up. Yani umechukua na wale watu wako. Twende tukaelimike wote. Simon pia nilimuona, nafikiri ana group lake pale. Watu wamekuja na magrupu, tufanye nini? Tuelewe pamoja. Tujifunze pamoja. Ndio hii mbiu yetu, kauli yetu katika community yetu, jumuiya yetu, ya ambayo tunaitumia hii fosaji. Fosaji decentralized application. Niwashukuru sana. Basi ningependa labda kama mtu ana swali lolote, labda kwa dakika moja hivi mbili aulize, alafu sasa nitampatia mweleka aweze pia naye kuongea. Kwa hiyo nashukuru sana. Mungu abariki sana. Kama kuna swali lolote, naomba basi mtu aweze kuuliza. Nawapa tu dakika moja kwa mtu yote, kama ana swali la haraka haraka basi kuhusiana na wallet, kuhusiana na ile kujiunga kule ndani kama nilivyoonyesha kwenye platform, anaweza. Kama hamna basi kuna huyu Robert umeraise mkono, kwa hiyo unmute tu basi unaweza ukauliza swali lako. Karibu sana Robert na Mwandu. Asante sana Madam Eva. Naomba kuuliza swali langu mimi kutoka Sumbawanga mjini. Wow, swali langu mjini. Safi kabisa. Naam, naam. Ndio. Swali langu yako mawili. Swali langu la kwanza. Swali langu la kwanza lipo kwenye ufafanuzi tu, maana lipo kwenye platform hii ambayo ndio inanibeba mimi. Ndio. Nilitaka kujua kama inawezekana kama mtu amekosea ama kwa namna moja ama nyingine amehitaji tu kubadilisha majina 12, yale maneno 12 yale. Naweza nikaa na platform ya kubadilisha yale maneno 12 kwenye akaunti yangu? Hilo la kwanza. Okay. Swali langu la pili. Kuna uwekano, maana nimekufuatilia sana tangu umeanza nilikuwa nakufuatilia. Nimeona bei ulizozitaja kwenye kila level umezipigia hesabu kama zilivyo. Na nimekuelewa kama unaweza kaongeza kama tron 100 kwenye bei ya juu kulingana na aliyekufahamisha. Sasa
kuna hiki kitu ambacho nimekiona kwa maelekezo ya nyuma kwamba kuna troni zaidi ya 200 zingine, yani nikipiga hesabu hiyo 100 uliyoisema wewe na troni 200 zingine zinakuwa 300 kwa kila level mpya anapoingia. Kama ni level ya pili labda troni 400, kuna natakiwa ongeze 300. Kama ni level ya 5 ile troni 1000 ngapi, unaongeza 300 kwenye kila troni kwa mtu mpya, kwamba troni 100 ni gas fee na troni 200 kwa maelezo. Labda ni kuosikilize wewe unanishauri unanielezaje kwenye kielendo kwa faida ya wote. Okay, shukrani sana. Sasa swali lako la kwanza kabisa, swali lako la kwanza nitarudi, umeuliza kuhusiana na kubadilisha maneno yale 12. Yale maneno 12 huwezi ukayabadilisha kabisa. Kitu ambacho unaweza kukibadilisha, ndio maana tunasema yale maneno 12 yahifadhi, ndio funguo zenyewe, ndio zime download kutokana na ile kwa sababu zile ni unique, zinakuja unavyo download application ndio inakupatia. Kwa hiyo huwezi ukayabadilisha. Unaona? The only thing ni kwamba ufungue wallet nyingine. Na ukifungua wallet nyingine, na kama tayari wallet ya kwanza imesha linki na platform ya Forsage, ina maana ukifungua nyingine lazima ufanye nini? Uanze tena upya, ununue tena. Kwa hiyo hicho sitakushauri. Kwa hiyo nitakachokushauri katika Tronlink wallet, angalia hapa juu, hapa nilipotolea mfano John. Hapa hii ndio username yako ambao hata wewe uliko nani, kama umeandika Robert, basi Robert itaonekana hapa juu. Sasa ikishaonekana hapa juu, unachotakiwa kufanya nini? Unatakiwa kuibonyeza hiyo, uklik. Ukiklik hapa itakuonyesha hii hapa. Sawa? Ikishakuonyesha, sasa ukiangalia hapa kuna wallet management. Sawa? Kuna hii hapa, wallet name iko hapa kama unaiona, na sogeza upande wa kulia kuna wallet password. Nitakachokushauri, badilisha password. Kwa hiyo kama mtu aliyaona yale maneno yako 12, kwa hiyo cha msingi ili ashindwe, labda kama unajua binadamu baadaye sio labda kuweza kuingia kukuchukulia na nini, wewe unachotakiwa kufanya hii hapa wallet password, hapa change password. Kwa hiyo kama password ni mpua, kama mimi niliweka pale password si niliandika Kilimanjaro ile ya kuonyesha ile demonstration. Kama niliandika Kilimanjaro 01 hivi, sawa? Hivi. Sasa nabadilisha hapa, labda nasema Mombasa. Sawa? Nabadilisha nyingine, Mombasa. Labda Mombasa 2021, alafu naweka hiyo na changanya na hiyo. Alafu hapa itaniuliza tena mara pili Mombasa. Mombasa 2021, alafu naweka hiyo saini ya dola. Nikimaliza hapo, nikibonyeza hapa chini done, nimebadilisha tayari wallet yangu. Kwa hiyo huku si unajua kila ukiingia kufanya muamala lazima katika kuconfirm katika pale katika malipo itakwambia password. Kwa hiyo tayari hata kama yule mtu mjanja anataka kufanya chochote, hatoweza kukunanili. Kwa hiyo hapo at least utakuwa safe. Ila cha msingi maneno 12 usiyananili. Kwa yule mtu ambaye ndio mpya anataka kufungua, yani bora umsaidie afungue katika simu yake kabisa maneno 12. Na mtu kama ameashika maneno 12 na mtu mwingine alimsaidia, ukishampatia yaondoe, delete hiyo wallet katika simu yako. Kwa sababu binadamu bwana, una ile leo na kesho. Delete ndio tunaona tunafundisha hata jana Good Luck alifundisha. Yaani jitahidi maneno 12 uyahifadhi yawe kwa ajili yako wewe, mke wako, au yani kwa sababu hichi kitu ni asset kama ilivyo nyumba au mashamba au maduka. Zile asset zako ndio sasa unaweza ukamuonyesha mambo yale ya siri na nini, mke wako, mume wako au watoto wako. Kwa hiyo hicho kitu ndio utakuzingatia. Kwa hiyo kama kimeshafanyika na iko ndani ya trust na nili hii Tronlink wallet, nenda pale nilipokuonyesha, badilisha password. Kwa hiyo hapo utakuwa uko safe. Alafu swali lako jingine uliloliuliza, uliuliza kuhusiana na jinsi bei. Sasa katika masuala ya zile transaction fee, unajua kukiwa kuna high peak, yani muda ambapo watu wengi wanafanya miamala ndani ya blockchain,
inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo ile yule mtu ambaye anaye kusaidia labda kwa wakati ule wa kusajili inawezekana ndio hiyo. Na hata kama akakwambia toni 200 au hata toni 300 kwa sababu zina change change. Kwa hiyo hata kama muda ule imefanya registration ule usajili ukifanya nyingine kama zimezidi labda zile ulizonunua zimezidi kidogo zitabaki pale kwenye wallet yako kwa sababu ndio zinazofanyia kazi. Kwa hiyo hazitaenda kokote. Umeona? Kwa hiyo kama ulishatumishwa kwenye wallet yako, usifikiri kwamba utapoteza, kwamba ni faida yako, kwamba afadhali imefanya nini? Muamala umefanyika na zimebakia kidogo kuliko kuweka chache alafu muamala ukafail kwa sababu ina fail hiyo. Ikifail ina maana ile transaction fee itakata tu hivyo huko ndani kwa sababu kuna mambo ya computer, hamna mtu anayeingilia, hamna mtu ambaye anakuja manually anafanya hivi. Kwa hiyo sasa jinsi, kwa hiyo tunashauri siku zote weka at least katika za muamala ongeza kidogo 200 300, ongeza kidogo ili uwe safe. Hata ukifanya ule muamala umekamilika, zinazobaki zinabaki kwenye wallet yako. Nafikiri nimekujibu vizuri Mr. Robert. Nashukuru sana, umenijibu na iko vizuri na naswali nimeelewa pia. Shukrani. Asante sana. Karibu sana. Sasa naona Mweleka ungeweza kuongea kidogo ili kuweza naona kumbe kuna watu wameendelea kurezi mkono. Ni nani? Kuna Robert umemaliza, kwa hiyo unaweza ukarezi mkono chini. Kuna mwingine wa pili Techno. Embu Techno, kama una swali naomba ujianimuti ili kuweza kunani ili uweze kuongea kwa hilo swali lako. Karibu sana Techno. Sijui ni nani huyu Techno. Yes, asante sana Madam Eva. Naitwa nani? Simu yako nani? Jina langu ni naitwa Mr. Deni. Okay, Mr. Deni, karibu sana. Kagera. Okay, wow, Kagera. Safi kabisa. Naam, nilitaka kuuliza swali. Ndio. Huwa ninapata shida. Sijui kama unanisikia vizuri. Ndio. Huwa napata shida kwenye nikiingia kwenye Tron Link yangu. Na ni tofauti na nazokuta kwenye. Naona una changamoto ya sauti, sijui kama ni mimi tu. Si ndio Mweleka? Mweleka unampata? Ni X3. Kwa mfano unaweza kukuta nina dola. Naam. Hebu rudia tena. Halo. Yes. Nasema. Nikiingia kwenye Tron Link yangu. Ndio. Nakuta kiasi kilichopo ni tofauti na ninachokikuta kwenye X3. Sasa huwa najiuliza sababu ni nini? Kwa sababu nakuta kwenye Tron Link ni kinaonesha kidogo, labda kuna dola 298. Alafu nikienda kwenye X3 nakuta kuna Tron 1200 ambazo ni kama dola 60 hivi. Najiuliza kwa nini kuna varies, kuna tofauti hiyo. Sasa, na kitu kingine kabla ya hapo. Ngoja nikujibu hilo swali. Kabla ya hapo kuna swali kile. Nilitaka kupendekeza. Kuna mapendekezo nilikuwa nayo, nataka kupendekeza. Kwa hiyo sio swali. Hello. Okay. Sio swali. Okay. Ngoja nikujibu swali, alafu hiyo mapendekezo basi utafanya baadaye. Sasa kwenye swali hilo hilo, unaona nimeamua sasa hivi kutumia huku kompyuta. Sawa, nilikuwa nitumia pale simu. Ukiwa umeingia hapa ndani, hapa login, kwa sababu hapo tayari umeshaingia ndani. Sawa. Umeingia huko ndani. Sawa. Ndio. Sasa ukiwa umeshaingia huku ndani, sawa? Unaona hichi kiasi ambacho unachokiona hapa. Hizi Tron 49,600. Hizi ambao thamani yake hii thamani inategemeana na hapa kama nilivyoelezea bei ya Tron na yani soko lake lile
duniani. Na. Kwa hiyo hapa ikipungua kidogo, kwa hiyo thamani ya yani troni iko pale pale. Yani cha msingi unatakiwa kuwa na troni. Kwa sababu hapa itaonyesha hivi. Kwa mfano hapa hii troni moja kwa bei ya US dollar ikaongezeka ikawa 0.07 au 0.1 au hata ikafika 0.15, ina maana kwa kiasi cha pesa hii. Sasa hizi zinazoonekana hapa, kwa sababu hii ni kwamba kila ulichokuwa unafanya umekipokea, lakini umekitumiaje pale ambapo unakitumia? Kwa sababu mfano kama huyu alivyonunua hizi level zote hizi mpaka 8, hizi zimeonyeshaje hapa? Amepokea mara ngapi? Sawa, zinajijumlisha zote. Amepokea katika hii level ya kwanza tu jumla ya toni 400, si ndio? Akajumlishi, ukijumlisha na hizi alizopokea level ya pili ni 800. Ndio. Ukienda hapa tena mbele, ukijumlisha amepokea hizi 1600. Umeona jumla? Ukienda level ya 4 amepokea hizi 2400. Ndio. Ukija hapa ya 5 amepokea hizi, mpaka ya 6 amepokea hizi. Sasa ndio ukijumlisha hizi. Kwa hiyo huyu mtu kazipokea. Ila sasa kila unapoendelea kupokea hapa zinajiongeza. Kwa hiyo hii ni muendelezo, kuanzia umeanza unapopokea zinajionyesha hapa. Lakini sasa in reality, kama hujawahi kuzigusa kabisa, kuzigusa kwa kwamba umezipokea ukasema ngoja nitumie kiasi ninunue level inayofuata, basi zitajipunguza kule kwenye wallet. Sasa kwenye wallet wewe ndio wewe sasa mwenye, kwa sababu umezipokea zote kwenye wallet, na huku hapa imejionyesha na itaendelea kujionyesha. Kwa hiyo hapa zitaendelea kuongezeka, lakini kwenye wallet, kwa sababu utakuwa umezitumia, kwa hiyo zitakuwa ziko chache, kwa sababu umezitumia, either umezitumia umemuuzia mtu, umemtumia mtu, au umefanya nini, umezitumia katika kununulia level husika. Kwa hiyo zitapungua. Kwa hiyo kwenye wallet ndio ya kwako ile. Umezipokea zote kwenye wallet. Hii ni inaonyesha. Hii ni statistics tu inaonyesha vyote unavyofanya ndio vina hii ni statistics tu. Vyote unavyofanya vina display hapa, vinaonyesha. Lakini kule kwenye wallet ndio wewe sasa. kwa hiyo ukiona imepungua jua kwamba umeitumia hiyo. Lakini kama hujawahi kuitumia itaendelea kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kila kitu kiko ndani ya wallet yako. Kwa hiyo ukiona imepungua jua hiyo. Lakini hapa usifikiri itapungua. No, hii ni vitu ambavyo vilivyotokea, hii yote miamala na ikaonyesha, vyote hivi viko ndani ya blockchain. Kwa hiyo uwezi ukavifuta kule. Kwa hiyo vinaendelea kuonyesha, na hii ndio inakuonyesha kila unavyoenda, kila ndio hivi. Kwa hiyo mtu asione hapa ziko nyingi alafu anasema mbona kwenye wallet sina? Hujazitumia? Nimezitumia. Sasa kama umezitumia okay nimeelewa sana. Yeah, naona maswali yako mengi yatakuendelea, lakini hivi vitu ndio muhimu sana kuvijua, muhimu mno, muhimu sana, ili mtu asifanya nini, asikuzingue wala asikupeleke njia ambayo sio sahihi. Madam Eva, naomba nimalize. Okay, sawa. Hello. Sawa. Nilitaka kutoa mapendekezo kidogo madam. Ndio. Namna ya ku upgrade, maana wengine unakuta bado tuna trons, lakini namna ya ku upgrade tunapata shida, tujapata, tungepata angalau masomo haya yakawa yanarudiwa rudiwa, maana wengine unakuta tupo kazini tunayakosa maplani zetu, wengine na wenyewe hawajajua vizuri. Na namna ya kuchange password, hii nafikiri ingesisitizwa sana, kwa sababu mpaka tunapoomba misaada huko password zetu tunazigawa hizi maneno, na nili maneno 12 tunayagawa ili tusaidiwe. Sasa tungefundishwa namna ya kuchange password mara kwa mara, ili unapogawa hicho kitu basi una change password, ili kesho kutwa tusije tukawa na ugomvi. Ni hayo tu madam. Sawa, shukrani kabisa. Yatakuwa from time to time tutaendelea kufundisha, ila hii hii mafunzo ya leo webinar imekuwa recorded. Kwa hiyo sasa ikishamalizika tutaituma kwenye grupu. Nitaomba sasa wewe uwe unaendelea kuisikiliza, wale watu wako na kila mmoja wetu hapa, kwa yule mtu ambaye ameshindwa, basi
kuwa naye, sikiliza naye, mwafuatilie, ndio sasa hivyo ambavyo tunapoendelea. Wakati tukiendelea from time to time na mafundisho haya. Sawa. Kwa hiyo hiyo imekamilika Mr. Nani tena nimeshasahau jina. Mr. Beni kutoka Mizengi. Kutoka Kagera.